Waangalizi watukufu wa Facebook FM, waishirizi watukufu wa Radio Kazi, wandukaya o ngamrudunga o harma za Radio Mbali na Mbali hama de RTS ya Dembeni, nana Radio Mitamilu FM, ujila RSM 13 kaya o. Ni ujifu katana bazi manasi, ili udunga mipango ya hatu. Uskwale unu, uruonu masula, retengele wana waziri mzaman, kandida harma, zini chaguzi za homu hafidhu hadaraja ya ishe suna gazija, Ustadh Yusuf Muhammad Bwana. Rije, rihadi simbami da sina e, usweni mabandhu ya maswale kaya o, makati ya musu ya no. Radio Subutira meukana, ya angala, na tena ya angala kabisa hodiko. Ranzido muna numhu, waendelea harma umjwe koni, waka watanganya ima beje kaya o, rihuo nuhurenge funvu harma umuna nuhunu. Salamu alaikum. Now, Baz of Shababi, you are going to have one Shababi, Kayao, got 200 Fanyamis, Yovan, come to Jazabarindri, Shemi Song of Joy Fan, see Facebook with him. I've been getting a Sivan. Mimi tena uzire kamera hangu mimi. Mimi tena uzire kamera hangu. Mimi. Ah. Na mtaa mtengelea kwote. Tengelea kwote. Tengelea kwote. Mimi tena kupe kamera hangu hii. Mimi. Ukupe kamera hangu tena ikupe. Mimi. Na mtengelea kwote. Cha kamera hangu tena ikupe. Nyonga mimi. Mimi tena maana nawe. Wewe utaumani wewe. Wewe utaumani. Cha kamera hangu sina ukupe. E kamera hangu. Tutafanya mimi sio hapa mjamjia. Mjamjia. Tena ukupe kamera hangu mimi. Amjoneseka mumkazi mimi mumkazi. Aboda inarutone sana. Si wamkazi sonti pia.
kauroha ashari ya mjoroha tchidini shai kamera hangu tina wikupe sujua wa mjamrengo mjuno mfanya ama unu uomo haju abenge wangalizi watu kufrika ya ode mdunga wa Facebook FM rimwanda ni ndro mdunga o haruma elebangwe la mkazi mdunga o haruma eflasi jimura vani ili kanza rifanya emisio wadzima na Yusuf Mohamed Bana abenge wa uwa mashababi waja arimwanzo wa vye emisio kartujua za barindri abenge wa jipu wa uja arimwele vani kia ura kafanya emisio wanzo wa vye emisio kia odi yuro kanza rifanya si Facebook FM abenge hamande na mwena emisio ngejo endelea Nsina problema hangu, nsina problema mimi. Ngafanya nsina problema. Nsina hata usi wahindi. Ya vidi. Tuna mutana hii. Okay, come on, stop. Come on, stop. Shakena uzeke karfanya ziyahat au kana rijabanu rijeri hadi sina sina bwana Yusuf Mohamed bana harmo mjo mkazi banda ndo mjo au kana ranzile bunjilo kula fanya harmo mjo ikoni ranzia bwata na banu marisiza hazingaro fo monti waja ule gari lahi hata mpaka nda banga lijunda ho gendarmerie mwananyasi kayao hakanda balele gari hako gendarmerie hata zimtinda bya kauroha Ranzie Juma hata funtana baka uroha hasibabu ya ukana habalele gari la bwana muhafidhu mzamani kandida mzamani waziri mzamani abonge bwana Yusuf Mohamed bwana handani ngarjo utasa maundi kangu warangadi yao hema hiyo ukana yode namna harma mji watu haya waroma hiyo watu haremole kochi yode namna kana ujua ike kari onesi abonge yeba ujo tekeleza aja handani usoni mwaiza jiriba na baha inu ngerjeri nji harma umpa wika ondora wandisi Bon, bismillah, salatu wa salamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sallam wa ala. Juma ya baraka ya huwa isilamu antipia, ena mahala waliyo. Juma ya baraka ya huwa komor. Riomba uduwa mnyezi mgu ya rejeze, hawa ya amani, harumaye ntia hatu, nemiji hatu. Amanda ili wandi sabandu bwana obedi, ukahuja ujue, hawa kao do inibiri yao, harumaye enti, mifumo ya mwiso imu. Ama... Hore salamu wajia mashababi wa hili wa mkazi hunu mdambwani kwa jaji wa kabeke ngwalalao hunu mdambwani sha hunu hangurahanu hao hewa elewa husowu oneza jiri wajabanu wajofanya hila kwa jashida wa subirida kanzima wabambaziwa elewa vanu besi wadi wazele bunjulo lafanya vanu akana mbwe misira juma hunu ngio mingo miraro tijina mine tijina mingabi so wa juma wa mzima leo alafu mchwami ni kema nashi wangu ni mste hiyo ni manzao na mfereshea waya hondana na utokofu Dr. Daniel Ali Bandar lea waru majua fanyo tofada buwe mchwami ni mwabuzi nisi jahe no amin elewa amu amin ani wanchua rengeo mji mchujua banu insikitishao wala ondu makadre wambao wa makadre Lewa waamba wa virili koli. Lewa wadudu waja wa kintibanu wafanya jazinu nifanyao. Shawa te wawari ya jise hilila. Osikitifu tida wafanya hilila. Da wakaku wajachinda waendelea na zila wakahanza. Wajipataibu. Kubalashi ifuba ira jiujewzi ya nongo. Kujahuru wa firohenza. Huyabu kujaparwa naibu. Huparwa naibu. Lewa? Huparwa naibu. Wakati kwa watu tukumi wa stay. Bahunu. Mio kavana mrundo mste mumtit ngenda aminge kinyume na mimi hena mrumi humste elewa hena mrumi mwanzi zaheri elewa sha hama wanzo wa menye ndongo wanga pwe sio shamu hama wanzo pwe ani sio shamu kwa na shida sipue hama wanzo wa menyele ngombe sengwa unelea ovu Daniel amfikiri mana kwa tuma zaheri
Elewa? Hakama stay here Daniel. Yomi ndu Dominica yomi mwa zoki wa ifundiwa. Elewa? Kati de Michelle. Leo tu amini ka Daniel nda poa ngwa. No ngamo amini. Daniel kaja jo subu. Elewa? Mtujwa ngwa jeleza onai. Wenge watukufu. Haunji har mpango hatu kana. Sika mesel mara handa telefone mpango mala ni hunu shasu para. Lomoroni, supara moroni, supara mahalani winji. Shema na ratamani leori di deplase rejehunu. De hawara isha wakana ngehubirili yawe makatianu. Tizoneza kale garilaha hongaljulo chandarmeri. Ya kalibalia ananze fumtsanu. Ha. Ananze juma hale nguwa hata fumtsanda baka ulejeziwa. Marasiza menji. Ngajao, motimbili nguwa mbukana. Wapula wanruwa jewa utahe, motimbili. Ani ngabo, rongozi jizunguli ya rikadaje rijuwe hawa inu. Uri. Nanuli embabi. Enga weje ranzi balata na banu kujahunda muri ya urema kujahunda ebanu za jirala kika hindi ranzi usukule bunju ila ikon lafanishi hata leo banu ye adandu chonesa kai hawa kanga woi bima on zero no kwa tuvima nai shami mi ampersoni nchui bima on zero amonoke hawa ngio kawaida harumwe hawa rinyeshi harumaye ema hamitanu inu banu hena mburi ya hanti kao ya jele za harumwe akile hae ukahadungu sola nyongoha lahalwa tapirush la halwa ponj ya kana urungwani shiba halafaja hundana na mna nukweli nungujo changaya shasi siri hati rangudo mandoni ukaya enziangyo na ziba hawangi yon ziro shari ndungu ya voho kabasi zijo huja ziri hundre rihundane na surprise zila ndizora kaulinda rikau zilinda karutuzo mbe ya duwa sha ekazi janga rujo thibiti wenge waja mufu maharumu enti enti pia wajua wajula nao mabecha wawa na wakomor wazalwa hunu wenda hula nana wazalwa hula waisho Faransa wakreye mufu maho yokao ntujua statu ya hao ntujua madzina ya hao ntujua nongoza hao sha oliho ye lesu ala lahe komor leo karijane ndi hasu ala la mru wa siyasa shalire ndi hasu ala la hena mkomor mnashoni mru hazi mum titi mrumme mrumshe ulo muvonze ulo ndani wo wazima harumu wa komor wavia ematarajio ya hatu silo ndani rashemeza wavia umparo uo waje watanganye nasi waauni enti wasiba ntiju hele suala hilo la uja wafanye mkonti ma mwendo au sitting au ya aman armwensi shezo na tonu hambe bwa mbedi kabla rari jandisa na nimaraya reshelizizo watu jua resumezo watu jua reshelizizo juao ukabanui haki ihaki ya ujitamka harumahawa ya aman inukaritulina narini kiwayo ni manadamu itoka wanti pia uparwa wa president hauparwa ministri hauparwa komanda, hauparwa prefe. Hakainu haki ranikiwa yone constitution, ranikiwa ne sharia. Yabo, karichuli na mruwa saya ya rinikeyo. Yabo hee na mru, ya njwari zi wongu riboho haki ranikiwa. Ne sharia. Ne sharia. Yabo lewe ye arete ya mini edekre ya president. Ye arete ya ministri. Ye decision ya mruto kaunti pia. Ya ndwezi ye. Mandamano ya aman. Haubunjulio la aman. Litohudhi nafsi. Litohumenya mali. Uombrikao nguvohera ya haki ya hae. Yanikiwa ni sharia mshinzi. Uwande alazimu ya shitakiwa. Uwande alazimu ya maniwa. Shaba heraia hamilwa kango taho haki haho hiyo yenda wajuze bahanu fulani kutwenda watahe unikwe haki hiyo yo samnikiwa mondo wajuze ujuze no bahanu yanzo kenti nenzi ya wanzo ubire ya weke haki hangu kujanika kunizi yayo ntina tula lani febahi amjita hahamvu uniuwe he haki uniuwe he haki unifunge sho hitaha ngamjo hitaha mgeleo baneze nongo zilo harumwe babu nere isala baba siwa silamu sisondo jireferon silamu naamu
zila zanzi wani wanada muhamanda mina wenda zababu risala mini haji katha zo sharia shande kaya kaziki nyume ne Qur'ani zo sharia shande kaka kaziki nyume ne suna mtume sheke zanzi warume babu ne risala ne mini haji ne tijindini gizo kinyume ne Qur'ani suna vozo tisharia ila fikira mwanadamu ya jitahidi ya wewa vengemanu azali Uthmani kwa mjano tukufuwa hae ni ilmu ya hae ni zidaraja za hae ya wakajarirenda zema ekaribu larji manifeste ya woti tukufuwa hae woti unziani woti mhono mwangu yoti haki ya hae yoye hangu ya weza jaishi kanibu latifanya rajulul amni ya mdua amani reka polisi, reka jandarme, reka nobi we haki hae bae we atoni amini, yani wehe konfiansi hau ya riyao yu haki hae, ya jiani sekurize ya nivirilie ntirohe juma zila na hamba tamba ntina umenya ya nziye nti menye ntina huwa ya nziye nti uwe chaka tina haki ya akayo ti haki hangu ni menye ti haki hangu ni uwe sho hamba ukanga mkozo ho hamba keme shanga umadziro ho hamba kati hundrubo titibo ho hamba kati jau yu haki hangu venge lebu njuleli lafanyi ha ikoni mitende tibiri wakaenda bunjulioni deandwa mwisoni ato mandwini ato mwisoni deyarongowa tibiri ate mfumanti tiparisiwa yako si uziswa permi permi ya hangu njakaniyo sirenge permi wala tiwanika wenda hula wande je wajambati ya haho aya wa vanunga mina manama nkopashia mina ibanu abore ishanji sidotunda tiundrilande ya manama wa ijunaidi wamba pashia ngarendo jandarmen ya mdu ya paya tuparuswa na permi woyo hanzi swala manda sikuli shata jonjo garini elugha hae amuna hama ngudonda eforo ha teho jao hasandi sone neba haka hapari saflambe halo onri waro kwa moskwa lehumu elewa hadi so shanje langaj ya wam jona ando ya wam jome she ando langa ma telefoni arma telefoni rende huwa suli hula njao zi suan mongo zao supermi wala zao sugar manale gala hangwe makirita spianga komple titilo atibulu anketi ya hema beja we wajua miti waji ani ya mambo miti waji andetai shamu ufumaya pe amu ito amujua sawano wakumaru wa ituwa ane beja matinde opozisyon ni ukati muhadisi ni sende wala kutuwa juu hamade namna wajua wala wala si seila yewe ukaikwani tikai ho wahulalika kwa janlalika ukaenda wankura jitamadam wosuteneze fikira zimu sabe fikira ino amu isutene yentina isuteneje shezo mando nungeza wakakao riparo wandu risonzi ani ha aman wanduwa waja ya wanjo kantua suteneje wa wanitaha waka ntifanya rongo ijo khalifu ye sharia sabe yotida mibahi haina mru kabati uruhusiwa ya fanya rongo ijo khalifu ya sharia mahadisi ya karma adabu na mastehi mavamana na mavamana nja tozo adabu nja rongo zwa uchofu adabu mangu njaji nja vya hama dharau ni dharauka hakamonoka yu haki ya hae ya nankete ya huzise haki ni mjibu si mjibu adabu hamiso watahansinye ukaya nefanya rongo zilo kinyume mweshari ya abunga mithamana tamba andeheli yu shanziha okay katifanya nongo ilo anti constitutionnel pakaini tikanzani njakanza ka ye arete ya prefe jonzi ya ntirongowe hamanda ila ya jamano aba ha tunajaba se wangu wola ya janzi ya ntirongowe yo shasha hindi harie mo mdambwani ya bwisho sharia enu mdambwani ya dahu mkazi enu ya mkazi miti mkazi enu mkazi njakanza ka arete ya prefe hauye ye mbuduki ya sufa jihadi isho tisharia shahunzia mtiji manifeste na mbezi ni hozao wangutamba ekati fanya nongo ilo kinyume mwesharia mshinzi ya wonga mithamana mimduwa hukumula mirai ya zabarindu shatinda miba hende hina ujwe zifanya wanilibere tenzangu bada lera mbili za mahadisi waparisa bandrol harumale garila hangu
na makaratasi ya ziwa kazalina lawe katha alafu sambapo yoti mujuza kampari sana ngozi ilo kinyume mwezi wakarini hangu hizo madamano raka ufanya mkazi wakati wabira wara mbwa kakweli nongoza hale ezi kabaki manza barindi sambaa mihakika na yoti ndabu Allahi lanzimu njaju wakazi kabo watoto waba heza kawujwa urengali gari wa warumi ya kangona njaju wakawujwa kata wala ngizo ba muradi wanibulia tijazangu mfumtanu ngami muroni mdumshani para hanambio kabo wajama jantarume wa ilibanu wajewa huzisa dodahoni wamba mbindwa jantarume po siheya jawanti konfukasio kwa jahanti shashantabicha wamba kwa tujua eze telefoni zangu na hawa tihantize ni mero zangu wajandaru mero sikila wazanzi haru mabuku chatimba fei bon ena mna rasoma akawano mi magistra tisomo droa hama ndwao nja tujona mbra fe kwamba na mewa ima na jeshi ya mbra amani yu mbru jauvaya ya baibu wano mbru kaja presente karti kajabala amanda kajabala kajanti kwa chano tuweka njenda shayo tukatika ukhalifa kwa siku nenda handani wanipara wantiparo paro wa jandarmeri minena kaweleza ni wendike na mnaojoja mkazi wandenge watina kawaju hafijo mkazi wabalale gara tawanja mkazi manu wahimo bahana wambia tinjio gari ni tende watina kaga mbrazi juwa tende wanuzisa izo wakaunuzisa samba mimi nga mjoka mimi adversari wazali na haina za ufanya ni mtoe harumaezi ikazo za sharia, zo za demokrasi njia demokrasi, njia ya diplomasi, inga mtoe ifanya shanongo za violansi, zo tiza hangu leo kamu ishi ya kangarujo kabuja rengi aferi trajeri, rengi maka yu mtina zemfu hizo wawuwa nruwa mwambia unindrabo leo zihisa tipulula tija zangu ele oza barindi leo zinupia amuhimu hata ye juma juma jaleo juma ya pili mwana mawari timrumu na misio moroni ya husu zaazi za msira juma hatun hende harajei timu zisa tambaye hawangio je moroni kabati ujiro habangu saruha so shidoni ngudo ya tae mafura no ya so shidoni ya fanye mba bazari henda hima fanye bazari wazopashile gali zingiziwa linengwa ndela ndisundu ulwana katha bo haki hao wanduwele gari kangwali tuhumo yu haki ya hao shawa mangaje hiyo atantuntanu za kamili hewa hafungwa yesho fena bada gari wala ele gari langajiwa atelera nambawe mahadisi yaa gari ngilo jandarmeri ngilo gari davi ngilo ne makaratasi ngilo gari davi hai mtujua li hara urongo wa mtujua hai Eba amanawe boya rongo wa mpulilia jone da rongo mpulilia le garli hara rongo ngilo ya bahataba elewa kibangala taba elewa alafu tipara procureur junaidi simwambia habari hizo tambabanuka unipara biro ujonuzise habari hizo juja miraia almuhimu le garli rengwa ataba ha bon ya kalibale hambwa hindi hambwa hindi zahe ntutanizo bahi atuko jandarmeria bahi kama chata ntutu njambabu sa almuhimu hawangyo namna hiyo tibaki banu the places rende hanziro si uhara vanu minga midhamana ba mjisika nga midhamana ha amashawiri akantu jenda ba bweze fikire zangu changa bo wa unadungana nwao ngabo wa loadingu ni mwangu ori ateka tampori zimbabwe ani replay mbabi bo ti janga mi mji kao nguo na banki shonde sa jone bya moro ningi zohunu nguo na zindo shonde sa jone bya mwangu hunu ngabo la pitali shonde sa jone bya piagi zohunu sibaki mbabi sha atoa wa ndroa wa jamba ndrohe wao kama ndrohe nsuo na mbuduki jondre siza kikandro hawa wonoke hawa ibadili samahani hawa ibadili wakati hunu akamjoni kama mfano leo juma leo inu moro nene banu wabira ngutwa na majeshi uoneza jiri bana bahayinuka
Kataporo ziona uka uje mkazi ngurongo waje shababi yaje ya jambe daza usirongo juwa meplasi hiyo. Ibe hawa manda hiyo. Yonde dalilu ya uka Colonel Azali katuambi ya ule mengu kweli ya kangwa munga bo amani harumwe ntina kabati amani. Haukaya ema hayavira pia leo haka uroha president. Colonel president mzamani haka uroha. Yende hambu tijamu. Mjoyzi. Haina metera kumenga mwema jeshi mengo. Hata ajia wa suliho. Haparozi wana. Wakati wei ansi. Hakana amani zila kazi ya kaufanyiha. Haina ministri ngubiri ilo ni majeshi. Haina procureur ngubiri ilo ni majeshi. Wakati waka amani. Izo kazi ya kauzi wana. Wakati waka amani. Njaka ukansi mkazi ya manzono rongowe. Mkazi nazalwa. Haruma place publiki. Njena mwajuu hautirongowe. Yawe yu dalilu ya ukaya kabati amani. Yawe amani. Kaiti. Nuwaito wa mdao, waka, ikatini kwe haki ya hangu. Yabwe, omfurano ngoda. Ebenge, yu alama kwa amani shemezi wao, kaiti. Na vanoi dunia, ngena ya tu, ya njua keka tujua nungujua. Hakwe dunia hapa hangyo, de mondialization, hapa hangyo hama mjimzima, dunia pia, ngebirao harma portablo inu. Pia hina sijiro mahala ya dunia pia nguwa unao. Ya mungu jojo hamba kananga kwa amani na wanu kwa unawe shetiso. Shilo moroni. Shetiso shilo harumwe miji. Iba mersala hindi harumwe hawaiyo. Randeza jiri mfumont. Randeza jiri juma ikoni. Hata leo hinu. Hawaiyo na wakati unu analize o. Iba mersala hindi wajobeshe ya rawano. Majeishi. Wakana ngu ujuo kwa wanu rizamba wana damu wenji. Wawo jandarmeri ya wakana. Gabaloma gubani wakati unu. Gabawanu wana hema beja waidi. Wajihunda oho jandara oho magubani wende wangari abdala agu wajihunda oho tena nana waseke oho hena usikuhusha kartujo banu leo maudu kartujo eba banu kajwa ritimizo mpango unu karna udhubilwa eba mesaji hindi haramwe hawa inu wazotekeleza mesaji na juibishi ya wanama mashefu hatu walonae zemvu za hatu rawanika wa ribirilia haka zemvu zilu na Yusufa Jihadi izo tiza hae Loti shamba ya rithi, izo mvu ya nikiwa nenti. Izo mvu za hatu pia ramnika ya rijere, ya zijere. Hema sulaha ya hatu. Yarumie izo ya soma umva uo. Ukaya telefoni ya ukana mwarete Yusuf Mohamed Bwana. Na mwarete fulani. Watina dhambi li julihani hao. Bwandu wakati nuwe uwe amri ekzekutewa. Hama Mnyezi Mungu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Nabedi ngo mwendo huo. E mahakama de helio na mdenge fulani mumfunge. Basina kai sharia walonisho wa hukumu bala. Ngo una artikili ya lazimu nifungwa zenongo zila. Shay pouvoir exécutif ya mana fungwa. Haukaya zinu zangu zinu za usule gari kadha. Kabajala amro mahakama aruma kwa zito. Aruma kwa zito. Kabajala amru mahakama ya ukanzingarwa. Kabajala amru mahakama kale gari lirengwa. Shazinu mfuza yezi. Baiti jonasui hiritikeheliyo. Ritikeheliyo. Baya kanga sini ya wenti. Sinderi yanga mizao shonti pia. Tijibwana mzata hangu tuwe ya kauhojiwa. Ishido shambwani. Nambana mrenti hazali na mbeo hazali. Haumunambia kazali wende waziri. Wende jeish. Wende direktor. Wende doktor. Chekeze nungozo pia zini kawano. Kabati wanzo ya stehi, izo ya nikiwa. Azali tidofanyo zo pia na hii. Ya bunde dainele jemba. Ekayende yao amrisha. Ilazimu wa mkhalifu. Ujua. Sika komisere. Wahedu kasu ya wea nome mwenye baraka saidi swalihi. Haina nungo ya nambia miti tueshia. Yawa. Hindi ya nome. Hindi ya nome. Miufanya ziloma sulahane enti, ziloma sulahane politikia hae. Abotika miumroho mtangia. Ti ujewiri, ti utofadabu, wala abo mikarage mikro, guverner, nungo katha, helikatha, helikatha. Anudyo mnasu hiki. Dehali yo. Kishafu amru. Kishafu amru. Muhammad Abdul Wahhab, ngena mwonge abo, dehali yo tena. Miundyo mambia kazi nungo zinu, Ahmed Abdullah Sambi ngena haki. Eka ujwa kahishia kakana kahishia say otro shows. Shaina swaha mihito wabenge. Banwa zali kaja soma hena nrongo. Eka hao amrisha bobo. Tobibu kafanya jao. No tobibu ha hongwa nukawe. Tuwale dala ule mrongo juo hufa. Utikiri bahari raisi hamba.
ikawe waziri wa economy azalamba fanjao wewe uno kaifanya ndo kwenye janga mize economy utimwishilie bara isihamba ikawe chef d'etat major ikawe komanda wa gendarme de hena mrujwa mchonongo yapo na tena konseya kazinu zokiri zingizwa mu sharia yafanye zinzo kazikiri zikatia mu sharia na renti baike sio kwa sababu ya tolo hazini yapo ndo riwa haudaula yapo ndo riwa haudaula ya kweli mimi timambia junedi ngami fier ekahuni para monsieur le procureur si do bureau hao ti jua kati hukumu ni mri asoma rahana ami hao yasoma mandami halao ti hati za archivu hizo ukaya usiku kadha tifanya vanu zona zone shele zize tena message ya bili komanda wa gendarmer o ministri wa ndogo kadha zamana wa juo kama udu ngojo juo usitakilwa bo prefe ukadati kadha mikungumanyo kadha titaharuhusa tibi habaru wa iho titaharuhusa nifanye manifu huni haraziza kujanika amuhishitaki leo eo siku yongo jojo hambaba lazali dia manti hunike kanale jawabu hilo hewa watayarishema jawabu natayarishema jawabu wewe mduani bu hale gari langu leo watina sibabu ito kaunti pia ngojo kahamba elila fulani dia mbani lirengwa yo jawabu ya sharia yo jawabu ya sharia ani wandu nwakanema jawabu yao waje watowe vinge mimi minti mziro wakaya nituhumla sha nane ketuhuma ithibiti huka ni hukumla sao ni mahaadabu na maste sha zenongoza za msaja jazinu za tulingana neze diplomu neze daraja ya maha ya ubaba daraja ya maha ya ilmu ya daraja ya maha ya experience ya hazi atijomba mungu wanama mabani hangu wa huu hangu wanashi hangu walona zethomana za daula leo wafikiri he daraja hiyo nasu haya saya nasu hii emanama zuki wangu kolonel Azali Athuman babala ole isilamu mkomori Garu mwomba mguya khatimishe isilamu. Ya fendro, ya hisendro. Bala tina mbaba angwa kama zeno mbabae. Na bala kanuafu, ojibi wakanuandu wanganyaze relasyo yuzo. Sha, yone makuamu mkusudu wa kheri. Sha ni mnasui ya hadisi na rasu mayole ojumani ni depite mzamani khatibu mufasiri Qurani al-Hadhir Ali Madi khatibu. Haramba kaya, ngabo waziri mfaume. Ya kaurumanti, wakati wabira, harafaka na premier ministry. Ye undo ko, ya bo yende urume ma waziri, sha, bakisha kera isi demzengi. Harafu, hena wakana usiku kwa woku mvoke waziri fulani, ya jia hojiwa. Ya uzisi wama, ostarabu wama mwe zila kestio za orali, kestio reponsi za, kwe madepito ujo zifanya. Wakati. Harafu, hena mbri ajaya, waziri ajaya tujibu, ya chopula shehitwa, hata wahisa pia hata sikula edirai mjili ya premier minister amba wende wabaki sawa na malakul mauti wala unigorenga zero kuturengea haye haba leo si ujilia hauziswa masuala mararo amba kakuja ya jibu ngopuloze hitwa manda wala lesu alala handani manganzora mbia zendongoza kweli kau hena mrulo duniani nguzi amini kabati wanadamu ili washinda nao ndongo ya pili nganzora mbia zendongo kozo ndrabo haina mrulo duniani ngujo kazo ndrabo kabati wali wa shida nao ndongo ya raru rambia shendu ibungufu habashati hunika mfumu ende wafikiri haja kaja hunda jawabu haba kairini hente mtawe hatawa hahaza humsironi heda hundu mzee ulo misuruni hula ulimo ulo na mnanyumba hula ya jeuzulo msiruni habtahaya ya mhifadhi bala haba mjo hifadhi chanambia za hunda hamambia hamwambia ni masuala mba mjohu sume masuala yao. Hamwambia ni suala la handani lauka ezenongo za kweli zilo duniani kau kawano tuwandwa ili wa shinda nao rohufa. Kafiri na isilamu utajiri na maskini muna mtiti hena mdungu aminika rohufa kawati mdungu harao. Ezenrabo kau hena mdungu ziamini demrujwamba kakarina hufa izonrabo.
Hambela rarunzu hambia shehemri mungu fisha duniani. Izo amjo hufanyi ya nrongoranzi kauzifanya donjo husoma. Manago da hujibu ya mungu wafuke kulero hao. Haba ngojo famba tia amba endalesha hulanda wene mba hila. Ngojo nda hale ha. Enda halenda wene mba hila. Hende vale mba hiliyo. Ngojo arenge sutu au mwono ya hale. Amba ala hele mba hilao. Reha nywaho ule hele mba hilao. Hahale hanywa ngojo alesha hula hamzia. Amba basi. Jana hukanda huka premier ministry. Huka ulaje. Huka ulalote lindai. Huka ulalandaho. Haba huja seko mgolonda wena mbwa heli mbwa ilao. Haba hajelezi shahe mdo imungu fudunia. Faume? Nchujua. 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 Mengi yabo. Wawa suya ni usuya o. Yezi nubwa zali. Wallahi, billahi, tallah. Ngojwa iransi. Hahanza haho. Hahanza hamnizimu. Sawana wananyuho. Wahubiria wa iransi. Engu anjo kahu iransi. Uenshindo. Ujomijini hatu. Utembeye urenguandu hamande handani ila. Manawa viri mna uumtiti wa dare. Wa Betisalama hadi wazilwa. Rimdenge unroho mijini hatu. Minhundawe. Kolonela Salibo. Mshesele manzama anjo mziye banu. Ulamine la mtahunu. Hewa. Ulamide na mni kwa mji unu. Mwanduwa ulewe na nzomba niye uka tujua hini. Uzijuo ya uzishukuria. Ulamide na mtuwa mji unu na mni kwa mji unu pia. Wa mhali ya zeleso. Wanashu wangu wa zetangu. Wa mhali ya zeleso. Yenda hemidu ulatajabanu. Daina madama mbari. Wati namba fufu ya dunia ito kaunti pia. Na mni kayo namba ngamu ya anzo. Wakabuja kontra na pesa. Kabuja ka kontra. Madam Ambari mguna mletomuri ya mnike unono ya muhifavi haja mkazi hera haiwa nabano haja kawechelo wazade wa mkazi marahaba rikoja honi hamza zangu alkamari mguna mremu haba Yusuf nga mjo hezo vanyora yotidegre yobada voti habiri yowa ilabade premier turibiri ya boyo njarsana nomewa ka premier damu ambangu joni hezo vanyora. Yoto manku. Na tena. Kende waswiri wanyo. Yoto manku. Ezi yo ihisa. Rahane jaba majaya harumwezi yo. Hai. Nina. Rahane jaba majaya. Zangu njazi taha. Zalezi gele gere na kaudeze. Zangu njazi taha. Zangu wakati ula. Njazi taha. Shabu na tuta haba kwa jajelia. Wanifanyazo. Kwa janifanyile hishima iyo. Wangu njai taha. Bon, shanja wala yumu, haukatija tika kinyume ya hawe, zonde kwele. Tika kinyume ya hawe, zabarindi. Ika ulazimu borara ze voti za raisi ya waswili. Inu azali e, inu. Azali e. Azali ya chongwa lezizesha ya almaruhumu zuki wangu baka na amdala fumbuni, ukari mvoti, yondo bahanu na kaudeviye. Nambe, no, mroika tukutude ntinu kheri. Wamejano tukufuwa bakar. Nuno tablo wa hae mkuna mrehemu. Nuno silamu wa hae. Nuno mjimu ya laya. Sha wakati ula. Kajaka la hoteli ya represente Komori. Harumwa plasi ya madaila. Homu stawa wa ilmu wa hae wakati. Ulawana ni makadira watukufu waka wa mzingiza zalo wakati uo. Si haututu wa bakari. Sha ulawana ni ilmu ya mzingiza. Tijeleza. Sana angashike muamimi. So, tijeleza kamu. Tiroha. Tisene mzesule albaki. Watina kondisi yonti pia. Albaki ujua kamu msutene. Lebunjuloli kofaye iho. Hatuonabo ni mrongole yao. Basi. Bahibo ya sabo dingo mjionkazi. Rahatu watini mabinguni. Hambie mda kwa garinde na ye hajaka unambia. Tiparomosheli zazo. Haba tisati hundu zevati mkazi. He jirima yonamu. Habu ya unana mrongole. Shandi izoti kausere zurta ila pia tini kelibaki. Ile azali elewe, ukaze votazu na ukazi, zila kazi jaja hamdu chwaka wansi pia. Shaila ukazi, waishi liye mwana, izo ya hamba, mwana warathi wa hao, mwana muu, wa hao, wanishilia, wanvote, wanishilia, wavote elbaki. Namne kao le gazeti lalu watu anibodunia.
litoa resulta ya zevotizo ambenge resulta ya mkazi yivurwa azalika ya jonjio deuxième tour izwa salingu zijuo rija 2016 azali harenge deuxième position huno njakana mina ye shwana she wangu amhimilia wa wao mkazi wanzi wa hamadami washindi wa mbelele fumvula vile sheikardo ase sheisabu cha hezevoa zikazi nji rahani zo ya hunda premi rahani per rahani zo hunda mtuje ya jawa mando le fumvula vile mkazi lo jinji rahani zo hunda mtuje apo leo kajarenge mwana she wao apunguli bo uzale kahali hanome Daniel chatizo ni kakao jabu he Daniel japo sha shazo kiwahe Daniel tidaba walomjo kazi timalaba walwe juga mboka elewa ije hurangani huno dalili huno mabe ambaye bese shabu kajeleza awe ajeleza nai elewa venge Daniel umana shwangu tijibi wati mfereshea kenta hana swa hanjomnika elewa tijibiwa mwana hatu honda promotion tijibi honda zaman lewa shamaudu kasenda zindi hata ngami harumaezi shili wao si propose Daniel kana no madirecteur de cabinet kabati mrujwa mbaye moto azali ambe mrumdu hazi azali hamba yujua yapotisanga mina mrumdu na experience yawa mjokozaje yawa mjokozaje ivenge watukufu mwanzo nambe kaya inu inumijia ani na reshi haruma amani na maste risidina reoka omvrano ke wafikira uke wa ilmu omvrano ke wafikira uke wa ilmu ke wa maarifa shauti ke wa adui wana shi watu wadaze wasome omjunu ka opposition wakati wa madabdala duza madabdala wanrua wa mzora abdala pia wa urengano tajaru opposition minena kauranganya zenu ngoizo namba cha mjino ke opposition ke uke serikali ba mikayenge mikayenge mwana kutoka rumwe puvani na wasajoka sha na mlomjo watu wake master utike mjo wa kimata na mwana ola mwana hangu isa mwana hajo kuzada bale hajo shida ni wehejiri malonio shavo boya jao na mbaba hatorudi hashanga afikiri ngujo shanga za mbaba shanga chola henza ya taratibu na mwana hangu ola unono njana ufanya kwezi Uilande hizi ndio atungiza zina. Mtao ya unese kangwa uvano vao. Kwa jafa hao. Elewa, mtao unese kangwa uvano. Hamu isu, hamu jarume masuala, hamu isu. Samahani, rionoe barua ya hei ni African ya roha. Waja uu, raisu haida ula hatuwa barua usiku wa jana ili humparani. Zajani bumbio kinyume na imode maketi mahadisi ya inuramba wa dialogu. Nesu ala lune ngana mna aje, hujotekeleza aje nesu ala linu. Hamu isu, raia hao, usonimae barua, raisa itoa, ema siku ya jana. Bwana madeli razone sababu na obedi sisi karja poranzi shazali ukangaranzo dialogo baika japoro ranzishia ukangaranzao shazende hata uyo opinion jitamka ukabora ukayone solution nzima rumaze ze solution za uroha harumaye ye e problem une crise economique et crise politique akabana e crise economique ili inuizalone ne politique ni wa mwisoni hunu abo leo zerongo zandiso ulaya janze azali harongoa wakati wa vira leo hanziha inyo firkenta mkiabo sisi e principe ya kaya aza ya dialogo yokedo haralwa ni mwanadamu mwenzankili e principe ya dialogo ya uhadis akawo mlango wa vira munde soluciona crise lo armenti naam yomlango obira jaboko omlango wa manifu omlango wa obira lewa aka amjitekeleze zembiza hangu olonezi azishie chakatwanza tezembiza hangu nzambe wenge sha afikiri omuda wa uka colonel azali ya ripare ha majalo gubiri oh so wiri aka baba ha halata nafasi hiyo aka hakana mandama mitano hajori para ni haruma dialogo hajina la rais mfano Baker jamba na wake mashahidi ya wahiduni rambe ngarenda ho kartuen shale hoy hakiyo katiniyo mnaje katira isi katiniwa ka katira isi hoy wanga bangoda 2024 arenga 2024 haize mvu
Wapara Muhammad Ali Swalihi nele jamfilaha. Taala mkenti upande rekenti upande. Wawa kenti shilahiri. Shaurais. Shaurais. Waraise dialogo. Ema narichojuhenda hindi. Narichojuhenda. Shaba hama sharuti taala kwa. Yoka diskite wa. Wanukwa ya diskite haruma etabloronde. Wanukwa ya diskite. Yanjwa honda nena Swalihi wa rahare jenda. Yau jenda harume dialogu undo. Wapirizo pia. Ah, harume izo kodi. Akayo societe civili ya tedelo na Abdulhasan Abdala wagwa. Gepirizo. Inyo jelo pozisyo. Ya tedelo ni Muhammad Ali Swalihi. Gepirizo. Otomatorite wa huu. Abdallah Sambi muwa parti. Salami. Pia. Wapirizo. Yau jenda dialogu undo. Enye ni mabaki. Mudu wa wakini. Ha? Do wa shonje? Hewa. Elewa? No. Elewa. Yizo kondisyo kwa wandu jwamba anaziki. Haukaa, kana jwamba wa otima prizo nye politika. Hawi, avundi zwabwe mahakama ya ishuwe. Emajishu walobala. Nwanapwezi diplomu walate. Waka ila problemu. Juridiki ya mdru ya renga. Tuwa nangubala ta kwa jashiro hukumuka. Fulana renga uka jarenga. Elewa. Sha huishia mwanama fundi abamu mparo fundi waziri mzamani Muhammad Hussein Jamal Laili hamba ukaya yafunga Sambi Azali mwakana haki Azali wati magistra cha wende mkuu wa hewa magistra welewa shakati na haki ya uhukumu wende ngena haki ya wanome yopuvari ya inikamru vale raisi wende mkuu wa hewa kavi shangu ni kwa mre vamana ila ya mshishie. Halafu, awende ya mfunga, na baka mfungu, ya mfungu kisiasa. Haya juzi, mwanama Yusufu, ase director de kabine, hamba henari fanyao, rambira njema, azalinde urambio. Sikarifanya nungu azali atu rambia. Kajazamba? Hazamba. Mingi abo, kandano ze ukaya, dialogu ngejo tendelwa, ni kondisiwe kao lazima ziparahani rangu, emru endo harume ekipi hatundo lazima bubu lazima yafungue wandu lazima wende harume mkontiwo wende wakenti wende wa hadisi Azali yambeza hahende nwandu hahera mbeza tesina watu wari hukumu akabanu izo timvu zetwani woti ujinga wondo starabu shinde sharia ntina ujwa ukanga mmano nawe arudi uke wende jiji wana hati shara shamba ukaya. Ikabu mbeidi, emwana haho, haja hafanya tendwa, wendu hawa ndi kazi, ulovala, weuroha, wataha kazi mbrajina, kuna ujua hukumu emwana haho. Ile wake transparansi. Ile wake transparansi. Giyawa zani ujua kwa raisi wa dialogo, rendora rambe huri dhulumu, vahaya menja mdhulumuni, ya hukumu, kina ukiri. Mengiabu karjasa giri, ya mange, karjo, haukasa. Ya afrikeni bao, na chue, ukakwa kwa tuja wa bihe kumbi, na mamu ufere amuhabi yobo mbeidi. Ukaze entité politique dans ce pays malgré ce conflit za ide rakanizo zisazi shilwa zidepanze sont pia ngarendo hankonyo nzima rumwe dialogue hewa position nzima wala tidhani kamujo kaenda ya umbe position ya leo ayesange julao
Yomanu ya adhibulo Yifungwa Leo kama nabibuwa ukire hilwa Edunia wasangwa juawo epozisyo uondo Venge Isonde zihabari Bombeli akajarizambe vanu Amuradi Walatiparu ambie daula Ukaya anuanuarumao Ukansuwa torea Mwajo shida wani uwe Mwajo shida wani funge Shakwana ushida wanzie nsambe Raili mbaafi enungiyo Hato siku wajenda wantamahanu mtujujo uzamba. Chakara ilingu wa wanungo ujujo uzamba. Hamjo hamba. Wanu hata huro hamjo roo. Hayo tima toreyo. Raham choneze nungo narinda harumu ntino hata nipambaziwa. Amu isu mesajo jote kereza iliriba ya wakasida karakasazi kazakifu. Kanale urtu kahuja jeri uju habari husu. Eza hunda hele gare kwa hele gare la hongilo gardavi. Ojandarmeri hata mpakanda baha inu. Mesajino jote kereza. Risale kahudunga na nungo nadimu te kereza ya karja huzisa. Iliriba ye umpango hatu kaya hori kaufanya le wakati huu. Bala fikiri bese si tede situa ze nasoha pia. Nasoha ya hangu yomi hitoa daima. Miuna sihi zuki wangu, shefu wangu, jana, lewa. Vanu hata leo, nge shefu beki nge na shefu wangu wakaonu ze angajima ya zirenge daulele panzali mpia. Yiso kana kaushida rendera razire jese dingoni maudu, elewa. Ede dhama na ujukawuzi soso ni mwamnyezi mungu, nosoni mwanada. Uka yare mnyezi mungu, hadani, thuma ya huzonu wa Komori. Joko wa Komori walemewa. Habangu wa kusudiyo kheri wele wakaenzi ya tindiyo ya kubali ya rentibabu ya vunu ya tahi samahu wa mnyezimu ya tahi samahu wanadamu reundensi ya hatu reundensi ya hatu enaswa hanjo nasuhi wanama madhamana wanikwazi dhamana niye ware mnyezimu warenti hori sukuma khaswa ndu wandukao wambilwa wabirili ya sharia duwandu wambilwa wabirili ya sharia Washibirili, watibirilie mru, nwabirilie sharia. E mru wajoka humbirilia, wala havirili wane sharia. Eki sharia shimbirilia, nwambirilie, wongu wadunga we sharia. Sheke sharia kashitumbirilia, kwa tina ruhusa wambirilie. Wajua ukaya, owandu waloma hakama hula, mama jistira wala. Owandu wasome hazila, walovo nze, Wowe njira hano hao Wari represente wa harumazi hazizila Yavu kama timbanungu wa yamba ubala Richowye lewa hamandu hao Haura hano hao Ngariye lewa hamandu hao Haura hano hao Shakari tiwa ntini mao maarifa Atafsiri Ani watijo fikiri Ngo fufuli yao mabutu Hevo Bazinu za maana Mauduga sijuri jilia Haamani Insha Allah Lewa watijuwa waka Waka majito tikaka ni mniko aminifu Na mnike hazila wiyo Ntijuwa kaka ni mniko aminifu Na mnike hazila Haizu wa mwana fanya Haizu na mwana ya fanya Ye hata uwa hazila Mungu titawa politiki Amwana joke hazizi ntiza hahe zinunzizi ngwa zinza hangu mimi. Mina joka humnome abo maudu. Ntitwa madami Yusuf. Naam. Ntitwa madami. Basi abo na keravi. Watikiri wanteza nerer. Leo. Watafiju harmenti. Nile ndile fiju. Uhara mnunuwa wahindi. Ha? Hena mrutina akia choka muhara. Emano siku na paroja ndarumeri na henda Davona njua kantina na renda Emana juziyo na tufanya taratibu zio kani Davunjua emi tirende ndao o henda Tirende ele zambina fanya dali Njoura henda Wenge noremnyezi mgo pande uo Wastehe ilmu ya hao Wastehe ze daula ni ze universite za wasoma Wastehe ze diplomu wa balia Wastehe kori hao Warenti Omsajaja wa mafiti Otoka na marenge uwa batu direngi Zabarindi Ezajirindi
Bwana yunde na swami mimi ni toa. Marhaba waangalizi watukufu, washirizi watukufu wa Radio Kazio ni kama Kaurelunga. Adroshukuria bwana waziri mzamana bakubali ujibu masuala ya hatu na usasama usoni mwa ele kio malishio mandonio kanayo de namna wakamna kio bano shamonuka wanroa kaunda mimi tisamihe wala sio wala wanangu wala wanangu wajaman wafanye beti zila tiwasamihi sina problem yangu dami nao elewa sina hata problem yangu dami nao hata elewa akati jua ka zila mbaya swaba la wakati hanza njoda hone mwanaja himi mwango ni habali lo mwango papa kutunja hono elewa yewe jo hatu kuwa la ne mwango zila desa chiriba wassalamu aleku marahaba mwange marirunga madunga mpoko mwando ninga mjuhili wema na retsahu zinu eswa maha ukana wakabajiri mna mafu mwele wanobanu shaya ya madina mna waziri ya zonesa wala watu watuweka ya ombe se watu kandaja hei babari mweze kamera wandu wawa wane ukangwa wabanu almuradiri wa filmi wandu wawa wajua wawona wajua wane wakawande kina wabange ya dota samaha ikaito kanga wawo ndongo zaida na iwanu na ushukuria wandu kaya wawa rihimili ya wanu indiriti mizumpongo unu ama na usalama bani ukana kabati shungu mnasho ngarjomu jesa nanje manduvu wali hadhuri mbae harameka bin teknik manama ali abdu mkuba ngarjomu shukuriari makubadu Ubisa mpongo unu hata mpaka ndabozi jema pia salamu. Asantumwa ila alika marhaba meji.